tabia. Neno neno nzuri sana ni msaada kwetu kwa kila wakati. Bwana sifiwe. Amen. Kuna nyimbo ambayo inasema ya kuwa soma Biblia siku zote. Na ukisoma Biblia siku zote unanenepa. Unaendelea vizuri. Bwana sifiwe. Amen. Tusome ijambo ry'Imana igihe cyose kugira ngo tubandanye tumererwa neza. Tubandanye tumererwa neza mu buzima bwacu. Tuzobandanya dutera imbere. Tubyibuhe, dutagate, tumererwe neza. Kubera ko turi gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rihubaka. Vita vive, priez chaque jour. Si tu veux grandir. Nuko ijambo ry'uno munsi nilitubwira kuterekeye yo gusoma Bibiliya. Icyo ni cyo nari kugusa ko dutahura kumwe. Ati muri Yesu cyangwa gusoma ijambo ry'Imana igihe cyose tuzoba turi kubagara wa murima. Muri twebwe abamenyereye kuba bafise imirima cyangwa amajarde cyangwa imirima minini minini utagiye kuzura bagara igihe cyose nta byibugwa uzoronka, nta mbuto uzoronka, nta byama uzoronka, ariko ugiye kuza urabagara ugatuturira ukavomera aho uba witeze umwimbu. Kama unapalilia unaweka maji ndani ya shamba na mimea inapata maji na kumala vizuri, pale utasubiri na utapata mavuno. Bwana sifiwe. Amen. Ngombye kuvuga kubyama. Haleluya. Amen. Ndio. Mungu ametubariki kwa siku ya leo, na tangu asubuhi tumekwisha sikia ujumbe kutoka kwa Mungu kwa njia tofauti. Bwana sifiwe. Amen. Ndavuga ndi mugendeshwe na mwenu niho mutazoshitsa ibya kamere merekani kifuza. Ndasubiramo. Ndavuga ndi mugendeshwe na mwenu niho mutazoshitsa ibya kamere merekani kifuza. Nimesoma bila kuambia mstari, lakini ni katika Wagalatia sura 5 na mstari wake wa 16. Mtanisaidia kusoma kwa Kiswahili au kwa Kifaransa. Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 16. Sura 5 mstari wa 16. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 6 inasema. Maana mstari wa 16. 16 inasema. Basi nasema, enendeni kwa roho wala hamta zitimiza kamwe tamaa za mwili. Amen. Amen. Ndavuga ndi mugendeshwe na mwenu niho mutazoshitsa ibya kamere merekani kifuza. Galatians 5:16 says, "So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh." Amen. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Lakini neno ambalo tutajifunza kwa siku ya leo ni hili, au kichwa cha neno au msingi pale tutasimamia. Watatujua kwa matunda yetu. Bwana sifiwe. Amen. Bazo tumenya vyama vyatu. Haleluya. Amen. Bazo tumenya vyama vyatu. Vyama vyatu nuturorero twinshi, ingeso zacu, abana twibarutse, ibyo dukora, aho tugendera, aho niho bazomenya abo tulibo. Bwana sifiwe. Amen. Bazo tumenya abo tulibo babonye ibyamwa byacu, imbuto zacu. Babonye cyangwa bamaze kumenya aho tugendera abagenzi bacu, bazumenya abo tulibo.
watatujua kwa matunda yetu. Watatujua wakiona wapi tunaelekea kila mara. Watatujua wakijua marafiki zetu. Kuna ndugu mmoja alisema eti unieleze rafiki yako ni nani au unazoeana na nani, nitajua wewe ni nani. Bwana sifiwe. Amen. Ngira uwo mugenda na igihe cyose, ngira umugenzi wawe njamenya uriwe, na ile nayo ni matunda. Bwana sifiwe. Amen. Kwa sababu kama mimi siku zote natembea na nani, na bwana Pastor Desire akiwa na Biblia, si watasema na mimi niko mfuasi wa Yesu. Bwana sifiwe. Amen. Eh, matunda ni mifano mingi. Ninawaomba bwana, wewe chukua hiyo kravati yako pekee, uivae siku zote na hiyo koti, na uchukue na hii handbag yako siku zote utembee. Samahani, watasema yeye ni nani? Watasema ni mchungaji. Na wengine watasema ni nani? Pardon? Yani wataona jinsi alivyo siku zote. Kwa vyovyote huyu ni shahidi wa Jehova, ni temwani Jehova, pamoja na kuwa ni adekoti. Bwana sifiwe. Yeye anasali hapa, lakini kwa sababu kila siku anaweka kravati, anavaa koti. Samahani, mtanihurumia. Mimi nawaza watemwani Jehova ndio desturi yao, wanatuzidi sisi mapasta wapate koti. Kila siku unaona naweka kravati yake, anachukua Biblia yake na sakoshi anatembea nayo, na ile mabroshiri yao. Watemwende Jehova wana desturi hiyo. Na mimi kuna kipindi walishawahi kuniuliza sisi, wewe uko temwende Jehova? Nikasema bazo tumenya bisunze uko tugenda imbuto zacu. Hey, barashoboye kubona naba ati mwana wanaka amezekana aka, ina maana wanajua ulikuwa namna gani. Haleluya. Watatutambua kwa matunda yetu, na matunda yetu nimesema kuna mifano mingi mingi pale. Nimepanga mfano wa Biblia leo. Kama wewe utajikuta kwenye club fasi fulani kwenye wanachezea muziki siku zote ya dunia. Bwana sifiwe. Nina keti pale. Siku ya kwanza ukitoka kazini unakuwa na pastor pale. Labda siku ya pili hautapitia pale. Siku nyingine ya ile ukipitia pale unakuta na niko pale pale. Kwa ile club fasi kwenye wanacheza kwenye bar nini. Labda niko nakunywa Fanta, lakini unaniona nakaa pale. Siku nyingine unaniona nakaa pale. Siku nyingine unaniona nakaa pale. Utaanza kujua mimi ni nani. Huyu bwana kwa vyovyote vile inawezekana. Labda anakwenda kunywa pombe, lakini anaweka chupa ya Fanta pale. Bwana sifiwe. Au jiulize kwenye hoteli fulani. Hoteli ndio kila mmoja anaweza kupita pale. Pastor anaweza kuingia kwenye hoteli. Sijui yule anakwenda na mke kufanya vinyana, anapenda atakwenda kwenye hoteli. Yule anakwenda kuuza vitu vyake, sijui vitu gani, anakwenda kwenye hoteli. Lakini leo nikute kwenye hoteli, huko napita unaniona mimi natoka. Siku nyingine pale pale unaona mimi natoka. Siku nyingine pale pale unaona mimi natoka. Utakuwa na mashaka. Ni lazima tu kama binadamu mimi nitajifikiri, kwa nini usiye kila siku namuona pale kwenye ile hoteli? Bwana sifiwe. Amen. Ile nayo ni matunda. Nitakuwa niko najionyesha mimi ni nani na ninatembelea mahali gani. Bwana sifiwe. Amen. Matunda zina aina nyingi, zina aina nyingi. Kuna wengine wanasema hivi, wakiona unavaa jipi ambayo inagusa jini, wanasema nini? Wewe ni brokoli. Bwana sifiwe. Asema huyu kwa vyovyote vile, kwa sababu jipi yake, kanzu yake inateremka mpaka kule chini, huyu ni brokoli huyu. Huyu ni brokoli huyu. Ina maana wanakudefini, wanasema wewe ni nani. Na watakutambua sasa kwa ile mwenendo wako, kwa ile matunda yako, kwa ile hali yako, watajua huyu ni fulani.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio hivyo. Eh, wakisha kuona mavalio yako, hali yako, namna yako, wanaweza kujua wewe ni nani. Bwana sifiwe. Amen. Ndavuga ni mugendeshwe na mwemu niho mutazoshisa vya kamere merekani kifuza. Kwenye tutakwenda kusoma ni hiyo hiyo nafasi kwenye sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Wagalatia sura ya 5 22 mpaka 23. Tutajulikana kwa matunda yetu. Bazo tumenya isunze uko tumenye. Bazo tumenya isunze imuto tuzoba kwerekani. Tutasoma katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 22 mpaka 23. Nitasoma kwa lugha ya Kirundi. Ambaye atakuwa amepata kwa lugha ya Kiswahili atasoma, au Kifaransa atasoma, au Kiingereza atasoma, au kwa lugha yoyote ile ili tuweze kuelewa vizuri sote pamoja. Alikivyo pepo ya ama nurukundo umunezero amahoro ukwihangana kugira neza ingeso nziza kuba umwizigirwa ubugwa neza ukwirinda ibimeze bityo nta byagezwe bibibuza. Amen. Ambaye ameona kwa lugha nyingine anaweza kusaidia kusoma. Tunasoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23 inasema: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen. Amen. Galatians 5:22-23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Amen. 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 Hari umurongo nacishijemo mbere tutarasoma ngaha, nilisoma mstari wa kwanza kule ili tuweze kujua namna gani ya kuweza kubahatika kuwa na matunda mazuri. Watu tambue sisi ni wanani tukiwa na matunda mazuri. Tumesikia ya kuwa Roho Mtakatifu ndiye atakuongoza, na yule Roho Mtakatifu ndiye atasababisha sisi tuwe na matunda mazuri, tuonekane sisi watu wema, tuonekane kweli waaminifu, tuonekane kweli watumishi wa Mungu, kwa sababu sisi sote kanisani tuko watumishi wa Mungu. Bwana sifiwe. Tuko watumishi wa Mungu, lakini kila mmoja anatumika kwa njia tofauti na mwingine. Ndio tunaweza kuwa wawili watatu tunatumika hali moja, mwingine atatumika hali nyingine, mwingine anatumika hali nyingine. Sisi sote hapa ni watumishi wa Mungu. Bwana sifiwe. Amen. Usijidharau hapana. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Una namna yako ya kumtumikia Mungu. Bwana sifiwe. Amen. Ninawaza bila kujidanganya, hata watoto wadogo hawa wanatubariki sisi wazazi. Kuna wakati tunasema sema, ah, mtoto huyu amenibariki. Amefanya kazi, nimefurahi sana. Si umebarikiwa? Ina maana umetumika kazi ya Mungu. Ni mtumishi. Sasa kazi za Mungu ziko kwa njia nyingi tofauti. Na tumesoma pale ya kuwa Roho Mtakatifu tugire muri kwegu yera kugira kwa dushoze tube n'ukuntu twama imbuto nziza. Imbuto nziza si zindi ni zijya zifasha abandi bamaze kubona za mbuto, nabo nyine bakazifungurako, nabo nyine bakazikiramo, zidufasha twese kugira ngo tuzogire iherezo ryiza, twinjire mu ijuru.
kubera objectif intumbero dufise twese hano ni ukugira ngo twese tuzohonere mu bwami bwo mu ijuru. Bwana asifiwe. Amen. Nta kindi kintu cyatuzanye hano umuntu yaje hano yiyumvira neza turi gukurikira kuja mu ijuru. Ntimwaje ngaha kubera uziye hapana, ntimwaje ngaha kubera Pastor Desire. Bwana asifiwe. Amen. Hari abahora abo duhora tuganira ngo yine kanisa ya Pastor Desire. Tuweze kuelekea ndani. Na kuwa na mwisho mzuri ni kuwa umetumika vizuri. Ni kuwa una matunda mazuri. Ni kama mwanafunzi. Mwanafunzi kama yuko shuleni anatumika. Nina imani kama hakupata alama nzuri, hawezi kupiga hatua kwenda darasa linalofuata. Haleluya. Ndio kuna shule ambazo ziko tofauti. Kuna wakati wanasema eti private au private zinasomeza watoto kwa sababu wanapata pesa, wao wanalia kuingiza pesa. Lakini kawaida kama mtoto hakupata zaidi ya 50% amefeli, na kuna wengine wanakamatia kwenye 60 wengine. Sasa na sisi ni vivyo hivyo. Kama hatuna matunda mazuri, kama hatuna resulta nzuri, matokeo mazuri, matokeo mazuri, hatutakwenda mbele. Hatutakwenda kuishi na Mungu, hatutakuwa na furaha ile ya milele na milele. Hapana. Ndiyo maana nimeanzia kusoma lile neno na kusema ya kuwa Roho Mtakatifu ndiye atatuwezesha tuweze kuwa na matunda mazuri, tuweze kujulikana watu wema, tuweze kujulikana wa Kristo, tuweze kujulikana mapasta wa kweli kweli. Bwana asifiwe. Na tumesikia matunda. Matunda ni nini? Matunda yenyewe tutapamba, matunda yenyewe tutatoa, matunda yenyewe wengine watakula. Nini numvisengaru mrongo wa 22 batangura urukundo. Haleluya. Upendo. Tukisema upendo inafupisha yale yote. Kuna upendo, kuna uvumilivu, sijui nini, utu wema, fadhili na vinginevyo. Bwana asifiwe. Lakini lile tunda ambalo wameanzia kuandika pale, upendo. Jameni, mimi nikikupenda, si nitakuvumilia? Ni lazima tuvumilie. Ndio maana kwa wale wengi wanaoana wanawaambia eti neno la Mungu linakuomba kuvumilia mwenzako. Bwana avumilie bibi, bibi avumilie bwana. Ndiyo hatutamani kutenda makosa, lakini makosa yakifika, vumilia na umshauri. Kuna mwenye anaitwa Vumilia. Kuna wengine wanaitwa akina Vumilia. Upendo ni uvumilivu. Na Biblia inatuomba kwa yale matunda tuwe na utu wema. Nikikupenda wewe, nitakupiga mkuki, siwezi kupiga mkuki hata siku moja. Bwana asifiwe. Amen. Nikikupenda sitakupiga mkuki hata siku moja, sitakupiga masasi hata siku moja. Lakini kama sina upendo kwako, nitafanya vitu vibaya kwako na utachukia. Haleluya. Amen. Kama nina upendo, nitakosaje kuja kukutembelea? Haleluya.
Uri mama, uri mfakazi, uri watakaje mu mukenyezi,
We you get my man or where if you give him a shot, say, Kuba, Unomus, who can you be man a shot, say, Kuba? We hear a man with my guy. He, Nimatunda, Yaro, the Katif, what is it? No, don't tell me, Quizzy, what, but you know, what's Kinaka, they come in, what we are to see, Kamugabo, to give good, to hear a man at a great. None of you said, when we enter with way. Kani mwenye mwenye nani watu kia tutuwa Kristo. Mwenye nani watu kia tutuwa Senga. Mwenye nani watu kia tigenda woge. Urachafu ye. Ni uiheze. Genda uihane. Nisho kini wakote kwa mwusi. Ni kimi genda. Mwenye mwenye nani alinitwe. Haleluya. Mwenye mwenye nani nani mwenitweke. Ningomba. Kwenye nani mwenitweke. Ningomba tuwe na mahoro. Haleluya. Ningomba tuwe na mahoro. We have a new pihangana. Hari umusi natakaza wana mkubwa imvura ya mama na papa. Udu kulira muri twewe. Bali menyeshe mugitondo namaze kwambara. Uyo musi nari kuza kwigisha aho ndi mugirosha ijumbura. Ndi ngira sile kuja kwikanisa. Nije ngwiriza kwigisha. Nije ngira kute. Lakini nililia kwenye kitanda nikajipangusha. Uyo ninaondeleza ninao wa mtu. Nilisimama nilienda nilifundisha na moyo mgumu lakini atiwihangane ni tunda la roho. Bwana asifiwe. Leo ni vipo hivyo, kuna wengine wanajua na kuna wengine hawajui. Mimi nimempoteza mjomba wangu juzi, amegonjwa siku nyingi. Tumejikaza mimi na huyu bwana na wengine ndugu zetu, tunatuma pesa, maombi kwenye magoti, familia tunapiga magoti, lakini Mungu amependezwa yeye. Amekufa juzi, nikamwambia jamii, mimi niende kuhubiri na mzazi amekufa, lakini nikasema basi kuihangana. Bwana asifiwe. Amen. Hizi ni tunda za roho. Bwana asifiwe. Amen. Na watatujua kwa hili matunda. Usiache kusema sema kwa nini amehubiri na amekosa mzazi. Nitafanyaje? Nitamrudisha? Ndio, naweza nikalia, naweza nikahuzunike, naweza nikabaki nyumbani, lakini yote ni yale yale. Kuihangane. Hii ni tunda la roho. Bwana asifiwe. Amen. Pastor, nikuvumilia. Ni tunda la roho. Tunda la roho kwa sababu gani? Na zaidi ya hayo, ukishajua kama fulani amekufa akiwa Mkristo, ni furaha kwetu. Ndiyo, tunaweza kuhuzunika, tunaweza lia, lakini neno la Mungu linatuambia tusililie yule ambaye amekufa katika njia nzuri. Yule amepumzika. Kuihangana, kuihangana ni vyama vya mwemu yera. Kuihangana, kugira neza, ingeso nziza. Kugira neza, ugurorero ni byinshi. Bwana sikiwe. Amen. Kugira neza, ugurorero ni byinshi. Ntukarenga n'umugenzi ufise imodoka abona ari kugira ku maguru, uwo murengane. Bibaye ngombwa, hagarara umutware. Kiretse ubone uko binaniranye. Usipite mwenzako tu ndani ya gari, unaona yeye kwa naenda kwa mguu. Labda akatai mwenyewe, eh bwana twende, hapana mimi nimefika, au hapana niko nafanya zoezi. Pesa tunaendelea. Haleluya. Amen. Mwenzako sikuombe kwenda sokoni hana gari ukatai, kama hauna sababu zingine, umsaidie. Mwenzako asikose chumvi na wako na chumvi, ukose kumsaidia. Tusaidiane. Hiyo ni tunda ya roho. Kugira neza. Kugira neza ni kufashanya. Mama Kiza ametuambia hana nyumba, iko natafuta nyumba. Mwenye kuna nyumba kati yetu. Mwenye anajua kwenye kuna nyumba, ni kumsaidia Mama Kiza apate nyumba. Kugira neza. Au kumwelekeza, mama fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wewe uko mpya hapa. Pamoja na kuwa anatoka huko Washington. Hapa napo halii mbele huyu hapa. Aha, tugira kucha. Wazo wetu, tumusaidi Mama Kiza. Kugira neza. Hivyo, ni vyama vya mwemu yera.
ingeso nziza ingeso nziza zinarudi pale pale ugira neza ufisi ingeso nziza uzakura umugenzi ufisi ingeso nziza uwo mugenzi atakura ufisi ingeso nziza zilarahugwa ati wa wundi ya kweze kutya wa wundi ya gize kutya ni kama vile wachezaji wacheza mpira ukishaona mguu anacheza hivi vizuri na wewe unajifunza vile mwenzako kama anakwenda kanisani na wewe unamfuata ajiraniza ningeso nziza nawe rahura rahura zake nziza ugende kusenga rahura zake nziza uige kusenga imana rahura zake nziza uhabura abandi impanuro nziza uige zake nziza wambare neza wambaye neza bari ngeso nziza bwana sijiwe Hey, wambale neza, usokoze, wambale miwani, biba imbomba. Hey, wana sifiwe. Amen. Ingeso nziza, ingeso runu. Ingeso runu, ndo kusema, ni mifano mzuri. Runu, yani ya heshima. Hallelujah. Amen. Na wewe uwe mtu ambayo naheshimika mbele za wengine. Mimi niwe mtu ambayo naheshimika mbele za wengine. Ingeso nziza. Wende kazini, ukitoka kazini, kama kuna mwenye anakuomba lift, upe lift, ingeso nziza, umemsaidia. Hii ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kuwa umwizi kigwa ni kuwa mwaminifu. Yani wa kuamini. Wakisema leo kama tuko katika sijui shirika fulani na wako natafuta yule atakaye tunza hazina pesa ambazo mmekusanya wakijifikiria sema uziele vema nitumuona neza pale baba tutakuwa kabanza lakini kwa kisema sema uziele hiyo tunaweza kumkabidhi hazina zetu tunaweza kumkabidhi mfuko atakuchunga vizuri ubaye mwizi kigwa bwana sifiwe ubaye mwizi kigwa au kama kuna siri fulani unasemewa ukifikisha hii neno kwa Charlotte watu wote wataijua ina maana huko mwaminifu bwana sifiwe hey, lakini wakisema sema mimi nitapita kwa Charlotte kama tumezungumza haya kama ninamaanisha Charlotte sitangoja kuidonga kurudi kuvyo naelekea kuvuka aliko na mwizi gie eh bwana Pablo papa ndio urabona ukachapa ndute kumkimbi mimi Charlotte kwa sababu ya mwizi bwana sifiwe lakini kama namwamini akinieleza eti hivi tunaachana nitapita kwa da Charlotte sasa waone vizuri niko kuvuka na mwizi gie ndizi gie na Charlotte na huyo alimugira chama tabi mugiye na kibazo vitie Charlotte tube alizi jibwa. Bwana sifiwe. Amen. Mkristo anapaswa kuwa mwaminifu. Nikimpatia hii mzigo wangu ataufikisha. Haleluya. Amen. Eh. Nitawapa mfano mmoja. Mfano mbaya lakini. Haleluya. Amen. Kuna ndugu mmoja. Kuna kipindi alikuwa anapenda kusafiri. Sisi tuliwahi kusomea huko mbali Kisangani. Unapanda avyo, unakwenda. Sasa ukija kwenye likizo, kuna mtaonana na wazazi, mtaonana na familia za wale wenyewe kubahatika kuja kwenye likizo. Labda na pesa fulani, anasema chukua hizi pesa, utampelekea XYZ, okay? Utamfikishia, utafika kule. Lakini kuna wengine sasa walikuwa wanapokea pesa. Inakuwa ni kufika pale unabizi, anampa kidogo. Huyo mununu mwizi kibwa. Na kuna wengine hawako wanatoa tena kabisa. Kuna atampatia mwingine anafinya. Eh mwanone kwa sababu yuko hapo ni kama franga gute. Moshe, wewe uzima unakuwa. Hata kisiku hivi ni hapa. Huyo mununu sio nani kuzo cha kabili bado kana kana mafranga. Ababai mununu atizi kibwa. Sio mwizi kibwa na. Haleluya. Ndiyo. Ndio hivyo kuwa mwaminifu. Sisi wa Kristo, sisi ambao tunamwamini Mungu, ni vema tuwe waaminifu. Naweza kumpatia gari yangu na mwamini, hata toroka nayo, hata tetesa. Na mtu atarudisha kwanza sifiu. Ina maana ni mwaminifu. Haleluya. Na kuna wengine akikopeshwa nguo ya kuvaa anakwenda nayo kutu. Haleluya.
Baba mmoja alikuwa anazungumzia mwenzake mpaka usipange. Sikuwa usijue. Alikuwa anasaidia mwenzake anakuja kwa message nisaidie na ile nguo nivae anamfanya. Nisaidie na ile nguo nivae. Mwisho akapana. Hakurudisha. Ndio ile mbuzi ndio mpaka leo. Bwana shukrani. Ndio mbona warumi hizi kiba. Yara mfashije aliko nawe ajiatoba. Bwana shukrani. Awali mkundu akarudishiwa. Kweli sisi wa Kristo ambao tunaomba Mungu tuwe waaminifu. Ukiomba kitu rudisha. Mtu akija kukuomba kitu mpe. Niko kuvuka na kuizige. Nimba cha kukusaba ya kuizige wewe kushowe kumwa. Akikuja kukuomba mkopo mwenzako unajua mnaomba naye muamini kwa sababu naye ni kuamini kwa sababu amekuja kwako. Unisaidie kama unazo lakini. Kama hauna ndio hauna. Ukiwa nazo msaidie kwa sababu ana shida. Umekuwa mwaminifu kwake. Ubumuku uye mungorane umuhaye umukopo. Una mkopeshe. Umekuwa mwaminifu. Ndo mifano hiyo tuko tunasoma katika Biblia. Tuwe waaminifu. Abizi kibwa. Mungu aneza ni vya vya aminini. Mungu aneza ni ule mwenye anapenda kucheka, mfurahivu, mwaminifu, mwenye upendo. Mungu wa Mungu aneza. Akwaneza. Umutu ingora ne arazi kufasha. Mungu anasifiwe. Ni Mungu aneza. Mfurahivu, anacheka, anazungumuza, anashauri, anashaurika. Ni Mungu aneza. Hiyo ni matunda ya roho. Hapa kwa 23 Mungu aneza. Ukwirinda. Ukwirinda ni kujitahadhari. Nimekwenda neno kwa neno. Ni kujitahadhari. Ukwirinda. Kukuwa na marezeri. Nikifanya hivi kitafurahisha mama. Nikifanya hivi kitafurahisha mume wangu. Nikifanya hivi kitafurahisha jirani. Kwirinda, kwiyubara. Bwana sifiwe. Umukristo rero na hali uko na tukizo kutwenga na kuza kuganira. Nukwirinda, mvugiki, si mvugiki. Kujitahadhari, kuwa na reserve. Sivutama kujiriwa, kuwa na reserve. Tuwe wafurahivu, tuwe wenye upendo, tuwe waaminifu, na tujitahadhari, tujitahadhari. Twende aweke the reserve. Niseme nini, nisiseme nini. Nimshauri nini huyu. Nitaenda kwa Ikeno kumshauri. Njoo kujitahadhari. Nikienda kumwambia asiwa naenda kutumika kazi. Na mimi niko naenda kutumika kazi. Ukiweka kwenye muzali, ni mashauri mazuri au ni mabaya? Ni mabaya. Njoo ninafaa kuwa na reserve. Nikienda kumshauri nini nje? Usinywe pombe. Na anajua kama mimi nakunywa pombe. Sasa leo Bwana sifiwe. Eh, nimeleta mifano mbaya lakini tuelewe, tujitahadhari. Unaenda kushauri Mungu atukitelezea. Na unatua sema hii itamsaidia kweli. Na kama itamsaidia wewe Roho Mtakatifu amekutuma. Wewe na mshauri. Na Roho Mtakatifu atasaidia naye kusikia. Kwa sababu sisi tunatumika tu. Alafu yule Roho Mtakatifu huko kwa sanya ya mtu ya gata adatu. Roho Mtakatifu ndiye atakuwezesha. Leo unaweza kuniambia vitu tangu asubuhi mpaka jioni. Kama Roho Mtakatifu hajanifinya finya. Siwezi kukubalia. Lakini Roho Mtakatifu akinifinyanga finyanga ile mashauri yako nitaipokea na nitaifanyia kazi. Ndio hipo sasa tujitahadhari kwirinda. Ibimeze bityo nta byagezwe bibibuza. Hakuna hukumu. Ukifanya mambo hayo yote hakuna hukumu yoyote. Bwana sifiwe. Amen. Hizo ni tunda za Roho Mtakatifu. Ndugu Emmanuel, nitakuomba utusaidie kusoma ile mstari tena wa 16 uingilie. Mstari wa 16 hiyo sura yake ya 5 na wa Kiingereza atasoma na wa Kiswahili vipo hivyo atasoma. Mstari wa 16. Abigaratia ikitisha la 5 na wa 23 ndani ya Biblia kwa ngo ngo huu mimi. Njavuga ni mugendeshwe na mwemwe. Yoho mutazoshitsa ya kamene kani kifuza. Amen. Amen. Wagalatia sura ya 5 mstari wa
sita nasema. Basi nasema, enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Amen. Amen. Galatians 5:16 says, but I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hili ni neno la Mungu na tunakwenda kumaliza kazi ambayo Mungu amependezwa tuchangie kwa siku ya leo. Atitugendeshwe na mwemu. Tugendeshwe na mwemu kugira ngo nituje kugwa muri vya kamere mere. Bwana sifiwe. Amen. Tamaa za mwili. Bwana sifiwe. Amen. Tujitahadhari. Tamaa za mwili, kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya. Jamani, kama niko na kiu ya maji ya kunywa, si ni tamaa ya mwili? Kunywa maji ni vibaya? Hapana, si vibaya. Sasa kuna tamaa za mwili mbaya na kuna tamaa za mwili nzuri. Cha muhimu hapa tumesoma tugire muri mwemu. Mwemu yera rero atuganze kugira ngo atume twitandukanya na za kameremere. Za kameremere bagomba kuvuga ibyifuzo by'umubiri bibi. Nitukabijemo, nitukabikurikire, ariko dukore iby'Imana ishaka. Nkuko duheje kubisoma, dukore bya bindi bituma twama imbuto nziza. Kandi uri umukristo, uri umubyeyi wizeye. Ereka imbuto ziri kwinshi n'abana bawe ni imbuto. Bwana sifiwe. Hey, watu wanaanza kusema kuja ni Mungu anaaka. No, nifashie hizo zile. No, baje wakie baraza kwangu. Mnasikia? Baje wakie baraza kwangu. Baje wakie baraza kulera. Kuja mkoko ni mkoko wanaaka. Yule bibi wa fulani. Yule mzazi kweli anajua kulea. Bwana sifiwe. Si sifa nzuri. Hizi ni risalta zenye ziko zinatoka kwa mzazi. Ni matunda yako ambayo umeonesha. Umelea vizuri. Wale watoto wako wana tabia nzuri. Kama wana tabia mbaya watasema ule mzazi ameshindwa. Ina maana umefeli. Bwana sifiwe. Matunda yako sio mazuri. Kwa hiyo tuingie kiroho. Tumuombe Roho Mtakatifu atutawale, na yule Roho Mtakatifu ndiye atatuwezesha kuwa na mashauri mazuri. Yule Roho Mtakatifu atatuwezesha kuwa na upendo. Yule Roho Mtakatifu atatuwezesha kuwa na uvumilivu. Yule Roho Mtakatifu atatuwezesha kujitahadhari. Yule Roho Mtakatifu atatuwezesha kwa mambo yote ambayo yanamfurahisha huyu Mungu wetu. Na hapo tutafika kwenye lile lengo letu la kuelekea mbinguni, kwenda kuishi na Mungu milele na milele. Na ndio lengo ambalo tuko nalo hapa sisi sote ndio tunakimbia kwenda kanisani kufundisha neno la Mungu, kufundishwa neno la Mungu, kupokea Roho Mtakatifu. Nia yetu ni watu kwenda kuishi na Mungu milele na milele. Bwana sifiwe. Ndio tutakomea hapa kwa siku ya leo. Ni mambo marefu. Ukiingia hapa kuna mwenye anaweza kufundisha hata siku mbili tatu au wiki moja kufuatana na hizi ambazo tunaona kama ni matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa leo tunarudia hapa. Tumuombe Roho Mtakatifu atutawale. Awe ndani yetu na sisi ndani yake. Na huyu Roho Mtakatifu ndio atatuwezesha kuwa na upendo. Ile kwenda kuangaliana, kusaidiana, kuvumiliana, kuwa na utu wema na vitu vinginevyo, kujitahadhari na vinginevyo ambavyo Mungu vitamfurahisha. Bwana sifiwe. Amen. Sasa inawezekana ndugu yangu au dada yangu, mama au baba, inawezekana kuna kitu ambacho kilikulemea siku nyingi. Lakini leo tuko hapa ili tuweze kuanza hatua mpya. Hatua nyingine mpya. Kama kuna kitu chenye kilikulemea kwa hivi, labda ulikosea mwenzako haukupata upendo, labda hukusaidia siku fulani alikuomba chumvi haukupatia, labda ulikutana njiani akakuomba limi haukumupa, labda alienda uchi, unaona kama yuko uchi haukumvika, labda alikosa chakula haukumupa, labda haukumpigia hata simu akiwa Afrika anahitaji kitu fulani na unacho. Inawezekana labda ni muda mzuri wa kuweza kuja mbele za Mungu ili watumishi
tusaidiane kwa maombi. Wewe uombe, watumishi tuombe, ili Mungu aweze kukuhurumia na uweze kuwa na maisha mema. Yule Roho Mtakatifu aweze kukutawala na siku zingine uweze kuendelea ukinenepa, ukibarikiwa, ukifurahi, ukiwa mtulivu, ukiwa mvumilivu, kama vile tumeona matunda ya Roho. Ni muda mzuri kwako. Naweza kufika hapa tukuombee kama upo. Yeah.